Wana Gen Z kutokea taifa la Tanzania wameweza kuamua kwamba wataufuata mfumo wa Kenya na kuhakikisha kwamba kuna usawa katika uchaguzi ambao unaendelea sasa hivi katika taifa la Tanzania. Ikumbuke kwamba siku ya leo ndiyo imekuwa siku ya uchaguzi mkuu. Na unapata kwamba baadhi ya wananchi kutokea taifa la Tanzania hawakubaliani na maamuzi ya Samia Suluhu kuwapiga marufuku wapinzani wake wakuu wa kisiasa na kuwatoa kwenye debe. Ikumbuke kwamba katika debe la urais unapata kwamba Samia Suluhu ndiye kiongozi anajulikana zaidi, ila wapinzani wake waliweza kupigwa marufuku na hajaweza kutokea katika ballot box. Unapata kwamba kutokana na hili vijana wenye ghadhabu zaidi wameweza kuandaa maandamano makubwa katika baadhi ya vituo vya kupiga kura, na unapata kwamba kupiga kura katika vituo hivyo kumeweza kutatizika pakubwa zaidi. Tunapata kwamba ni swala ambalo linazidi kuzua tension kubwa zaidi katika taifa la Tanzania, huku vijana wa Gen Z wakisema kwamba lazima uhaki na usawa ufanyike, na hivyo wengi wanampinga wakisema kwamba endapo atachaguliwa kama rais, basi bila shaka uchaguzi ama vurugu na maandamano yataendelea katika taifa hilo la Tanzania. Je, Tanzania wameamua kipi wakati huu? Ikumbuke kwamba Tanzania ni mojawapo ya mataifa kutokea ukanda wa Afrika Mashariki ambao wanajulikana kuwa na amani zaidi, lakini siku ya leo tumeweza kuona picha tofauti kabisa, kwa sababu vijana wa Gen Z wameamua kwamba liwe liwalo, Samia Suluhu lazima afate mtindo ambao unapaswa na kuhakikisha kwamba kuna uhaki na usawa katika kupiga kura. Je, maoni yako ni yapi?